Ya mambo vipi, karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, leo mabingwa mara 4 mfululizo klabu ya Simba mapema tu wameweza kupitisha fagio kubwa kabisa katika benchi la ufundi la klabu ya Simba, na unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wameweza kutoa maoni yao, na leo wameweza kufikia makubaliano na kocha wao mkuu Zoran Maki kuweza kusitisha mkataba kwa pande zote mbili. Na taarifa hiyo imeweza kutolewa mapema tu hii leo na inasomeka hivi: klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sibian Kalim na kocha wa makipa Mohamed Lechid. Lakini pia wameweza kusema kuwa uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika jukumu yao mapya kuelekea mchezo wetu wa kesho ambao utaweza kupigwa katika dimba la kwa Mkapa dhidi ya KMC, mchezo wa NBC Premier League. Kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Seleman Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba Nguvu Moja, Babla Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, imeweza kutolewa hii leo, ambapo jukumu hili limeweza kukamilika hii leo. Na mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa na maoni tofauti tofauti likimhusisha kocha huyu ambaye kwa sasa si kocha wa klabu ya Simba, na timu yao imeweza kufikia makubaliano yao na kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo wataweza kutimiza malengo yao ambayo wameweza kujiwekea, na kuangalia muendelezo wa kikosi cha klabu ya Simba wakaona lazima tufanye mabadiliko ya haraka ili mradi tusiweze kupata aibu ndani ya msimu huu hapa, na ameweza kufanyika. Lakini pia mchezaji Dejan ataendelea kusalia katika kikosi cha Simba, na ni mchezaji ambaye ameweza kuletwa na kocha huyu hapa Zoran Maki, na ni mchezaji bora na ataendelea kuitumikia klabu ya Simba na kuvaa jezi ya klabu ya Simba.